Uganda, ambacho kimewaacha wengi vinywa wazi katika mji wa mpakani wa Malaba katika kaunti ya Busia. Mganga kutoka Uganda alitumia nyoka kumkamata mwizi aliyekuwa amemwibia msafiri hapo Malaba, na ililazimu mganga huyo kusafiri hadi Kenya kumchukua nyoka wake aliyekuwa amemaliza kazi. Lola Nikalu na taarifa. Mazingaombwe hayataisha duniani, na ukistaajabu ya Tanzania hujaona ya Uganda kuhusiana na mambo ya uganga. Mshukiwa wa wizi wa mkoba amejipeleka katika kituo cha polisi cha Malaba baada ya nyoka kutumwa na mganga kutoka kijiji cha Wamba, Uganda. Alimwibia mganga mkoba wake siku moja iliyopita, na mganga huyo alikuwa akisafiri kutoka Kisumu, alivunja safari na kumpigia simu mganga kutoka kwa kijijini. Nyoka aliyetumwa alimsaka mshukiwa huyu na kujifunga mwilini mwake na kumuongoza njia hadi hapa katika kituo cha polisi akimtizama usoni. Akiwa na mkoba wake wa wizi mgongoni, mshukiwa ambaye kwa sasa hana uwezo kuzungumza, aliwashangaza wengi jinsi alivyokuwa akisakata rumba na nyoka huyo. Mwenye mkoba akampigia simu mganga wake na kumfahamisha kwamba kuna mshukiwa katika kituo cha polisi cha Malaba. Mganga huyo alifika na kuingia kazini kumtenganisha mshukiwa na kumchukua nyoka wake. Msafiri naye alichukua mkoba wake, huku mshukiwa akibakia mikononi mwa polisi. Ajabu, haikujulikana kama mganga alilipwa pesa ngapi kwa kazi hii ya kustajabisha, lakini anatarajiwa kurejea tena siku nyingine ili kumwagua mshukiwa arejee kama alivyokuwa. Na hadi hapo inatarajiwa itakuwa funzo kwake na kwa wengine wanaoshiriki wizi. Rolani Kalu, NTV.